Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru sana kwa sababu ya ile upendo umekuwa nayo kutufanya sisi na NMS kufanya kazi pamoja. Ndio maana hii area iko na mabarabara mzuri, iko na hospitali mzuri. Hebu tuambieni Rais asante. Asante sana, sina mengi. Na pia niseme tafadhali, sisi ni watu wa Azimio na tukuje tarehe 9 mwezi wa 8 tupikie Raila Amolo Odinga kura kwa kuwapea uhuru wa sana kwa kutupatia uongozi mzuri. Asante sana na Mungu awabariki. President Tibim, President Tialala, asante sana. Mimi niko tu na kesi moja ya kuripotia rais wetu. Rais, ukiangalia hapa kando, hii shamba yenye unaangalia hapa, hii shamba Ruto aliiba. Before uende rais, turudishie hii shamba jamani. Na pili, Your Excellency, mimi nikikuona bado, mimi nataka usiende mahali popote. Sisi, Your Excellency, ukienda na ile kazi ambayo umefanya, jamani, mbele ya Mwenyezi Mungu, umefanya kazi. Hii Nairobi, tumepata boreholes. Hii Nairobi, tumepata mahospitali. Hii Nairobi, tumepata mabarabara. Your Excellency, umetupatia kazi mtaani, ya vijana wameajiriwa. Your Excellency, usiende, tunakuomba. Baki na sisi, na tufanye kazi pamoja, asante sana. Sasa mimi kwanza ningependa kushukuru Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa ile muda kidogo nimekuwa nje, nimeona rais amechapa kazi. Huu ni rais anajali maslahi ya wana Nairobi na Mkenya kwa jumla. Tumetoka kule Mwiki, tumeona mathiata, mawod na kila kitu imefanyika. Na mimi ningependa kusema hivi wananchi. Simunaona tuko wakati wa baridi. Na usi ni mwezi wa saba. Mimi najua baada ya miezi ingine 9, wale watoto wamezaliwa leo watakuwa mara 10. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba upange kuongeza vitanda na upanue ward hapa. Ile kazi umefanya ni kazi mzuri sana. Yale mengine ningependa kusema. Kwa hii kazi rais amefanya, iweze kuendelea, lazima muupatie rais na watu wake. Sindio? Ndio NMS iendelee kuwachapia kazi Nairobi. Lazima muupatie rais mbunge wa Azimio hapa. Lazima muupatie rais MC wa Azimio hapa. Na lazima pia muupatie rais gavana wa Azimio hapa. Na mimi nikiwa pale Mombasa nitakuwa natupa macho kuangalia. Wasione rais ameenda, asione rais ameenda retire, watu wacheze na wananchi. Tunajua mimi sipendi wananchi wachezewe. Kwa hivyo tafadhalini, mimi nawanyenyekea, nawapigia magoti, tusaidie rais, tusaidie viongozi wake, kazi Nairobi iendelee. Sio wale wanapiga siasa mbaya hata sababu ya njaa. Sisi hatuwezi kulaumu rais sababu ya njaa. Shida ya njaa imetokana na vita kule Ukraine na Russia. Na uchumi umezoroteka dunia yote. Si hapa Nairobi ama Kenya peke yake. Kwa hivyo lazima tumuunge rais mkono. Nakumbuka mimi ndio mtu wa kwanza kusema rais bado ni kijana. Rais alikuwa anafanya leo na kazi. Watu wakanidharau. Mheshimiwa Rais, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Ili siku umebakisha tafadhali usituache hapa Nairobi na Kenya mzima kwa jumla. Lazima huu unaangalia ndio Kenya siweze kupasuliwa na wakati. Asanteni sana Mwenyezi Mungu.